Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Alexander Msowoya kutoka nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni mkarmeli wa utawa wa tatu. Napenda kuchukua fursa hii kuthibitisha kuwa nitashiriki kongamano litakalofanyika katika jiji la Roma mwaka huu wa 2024. Mchango wa kila mmoja wetu ni muhimu sana katika kukuza utume wetu, lakini kama familia. Hivyo kila mmoja wetu apange kushiriki kongamano hilo. Asanteni sana.